Ni ziara ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ambapo makamu wa mwenyekiti kwenye mazungumzo yake na wanachama hao aliwaasa kuacha makundi baada ya uchaguzi, kwani amesema kumekuwa na makundi ambayo wakati wa uchaguzi yalikuwepo, jambo ambalo halina shida sana, lakini mara baada ya uchaguzi kuisha na sasa serikali ikiendelea na kazi na chama kikiendelea, aliwataka wanachama hao kuacha makundi. Makamu mwenyekiti amesema hayo kwenye ufunguzi wa tawi la Hijaz Complex lilokuwepo jimbo la Mkoani. Naye mwakilishi wa jimbo hili Mheshimiwa Hijaz amezungumza mara baada ya kufungua jengo hilo la kisasa ambalo ni la kwanza katika jimbo hili la Mkoani. Tukiwa hatuna umoja, chama chetu kinakuwa dhaifu, kwa sababu umoja ni nguvu. Na tuna tabia katika chama chetu hiki kuwa na makundi. Makundi kipindi cha uchaguzi yanaruhusiwa kwa sababu tuna demokrasia ndani ya chama. Watu watagombea wengi, kila mtu atakuwa na wafuasi wake. Lakini baada ya uchaguzi tuna wajibu wa kuondoa, kufuta makundi yote, linabaki kundi moja tu la Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati mbaya hali haiko hivyo. Katika majimbo mengi sasa hivi ukienda, mwakilishi ana watu wake, mbunge ana watu wake. Hili halina afya kwa chama chetu. Kwa hivyo napenda nirejee hili kusema kwamba tusiruhusu makundi ndani ya chama. Viongozi ndio sisi hapa, tukemee wale wanaosababisha makundi ndani ya chama. Wewe umeshashinda, umeshakuwa mwakilishi, umeshakuwa mbunge, umeshakuwa diwani. Unataka kundi kuliendeleza la nini? Unakidhoofisha chama. Lazima tuwe wamoja. Tunapofanya uchaguzi, na hivi karibuni tuna uchaguzi ndani ya chama mwaka 2027, hatuko mbali. Makundi yatakuwepo kwa sababu wagombea ni wengi, lakini tunasema baada ya uchaguzi yote yaungane liwe kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Ndio tutaweza kufanikiwa. Sasa hivi bado kuna kasoro nyingi. Mimi natambua kuna baadhi ya wabunge wanakwenda kwenye majimbo yao, wanataka kutoa kitu, labda zawadi, wanasema tunawapa wale tu walioniunga mkono, wengine siwataki. Hii haina afya hata kidogo, kwa sababu haya ndio yanayoendeleza makundi. Ukishashinda, wewe ni mbunge, wewe ni mwakilishi, wewe ni diwani, wote viongozi walioko katika jimbo lako ni upande wako. Msianze kubagua. Naambiwa hivi karibuni watu huwa wanatoa misaada wakati wa sikukuu, wakati wa mambo kama haya. Basi hata sikukuu unaenda kubagua watu? Na haya si mengi mtu, nasema kwa jumla kabisa. Nasema kwa jumla kwa sababu yapo na ni lazima tuelezane. Tusipoelezana tukaficha, yatatuharibikia sisi wenyewe. Ndugu zangu, umoja katika chama ni muhimu. Na huku tunapokwenda sasa, tunakwenda kwenye uchaguzi wa chama. Na uchaguzi huu ni wa aina yake, kwa sababu uchaguzi huu utapelekea katika mwaka 2030 kuna mabadiliko ya uongozi. Rais wa Zanzibar anamaliza muda, rais wa Jamhuri anamaliza muda. Maana yake watu wanajipanga kwa nafasi hizo. Hakuna ubaya kujipanga, tunachosema usilete makundi katika chama. Mheshimiwa, ukumbi huu tumetumia milioni 280 mpaka sasa. Lakini nakuahidi kujenga majengo ya Chama cha Mapinduzi. Siwezi kukubali hata siku moja kuwa mwakilishi wa jimbo hili Chama cha Mapinduzi tukafanya mikutano kwenye nyumba za watu. Moja katika vitu vilivyokuwa vikiniumiza wakati wa kampeni, tulikuwa tunafanya mikutano kwenye nyumba za watu. Engineer Nasir kila siku alikuwa akiniambia, hakikisha umejenga majengo ya chama ili chama hichi
kifikie pahali kuto kufanya mikutano kwenye majumba ya watu. Mheshimiwa, tumetekeleza hilo. Ombe, naomba uniamini, nitaendelea haya katika pale panapokuwa na uwezo, basi nitaendelea kujenga majengo ya chama ili chama hiki kiendelee vizuri. Nichukue nafasi hii kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa kusema kwamba haya makundi yanaturejesha nyuma. Lengo letu la Chama cha Mapinduzi kwenda mbele, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na nichukue nafasi hii adhimu kumshukuru Rais sana kwa maendeleo anayoleta visiwa vya Unguja na Pemba, na tumeona, hatujasikia, tumeona kwa macho yetu.